mango, nimechoshwa na masimango. Salamu alekwe, alaikum salamu. Masimango, kuacha masela. Niambie jomba, kama kawaida. Kama kawaida baba, hicho. Tuko jua kali kweli, kasema ngoja fanye kwanza mambo ya listing kupumzika. Yo, au message wasee. Salama. Wee, maseje maseje. Kwa nini mnafuruta hapa na sumba? Kwenda kule. Mnapotaka museme vitu sio mnakulupuka, mnatakiwa mufichame. Unavyoambiwa kitu sometime unasikiliza. Unapilikana. Ikeo kaida hako mateja fongo kuida hapa. Kwa mkuta. Hiyo vitu vingine natumii. Maseje. Atutumii hivyo vitu. Alafu nani nakuambia pala unekuta watu eneka. Kama na mnai kila mtu anasubiri kibisi hapo. Wafanyaje avance? Nafutira uguru. Na wafanyaje? Nakula biskuti yangu. Toka mara ya kwanza nakuja nilikuwa nakuja na manyimbo kwamba masimango. Salamu aleko nikatoa na salamu. Sikiliza bwana dogo, sio salamu aleko wala nini? Ishu sigara hii. Kila mtu anapata la anavyotaka. Unaona ambiwa kweli bwana na wewe. Nani mdudu? Maa ndio basi nimesajua kitu. Sigara yako ni nzuri sana nyasi. Ubalozi huo kama tasara. Yaani wengine tunakuwa tuna typhoid mambo kama watu tu. Wewe unguza masai, wewe unguza tena. Mambo yeye anafanya. Homa hiyo ndio mambo gani anafanya masai? Komesa. Mambo gani anafanyia?